Sasa akatumana niende nifanyiwe scan na nini, nikapatikana niko na fibroids. Sasa kukasemekana hizo fibroids lazima zitolewe. Hizo ndizo walisema zinazuia ama zinadile? Sasa zinazuia, ati zingine ziko kwa tube. Mimi niko na tube moja ndio inafanya kazi. Na hiyo tube moja bado imeblock. Sio poa, hauna mboma, si ndio? Jua hujaolewa. Na hii mambo yote inaletwa na kukosa mtoto. Pia mtoto nimekosa. Nauliza Mungu nilikufanyia nini? Most women find their joy and purpose in becoming mothers. However, for the story of Emily Kagendo, her story is different. And for 13 years, she has struggled to become a mom, bringing her so much pain in her life. And today, she's here telling us a story of how much this journey has brought pain in her life, and hoping that one day she will hold a bundle of joy. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawera, and this is Kagendo's story. Okay, kwa majina naitwa Emily Kagendo. Nimetoka pande ya Isiara, Embu County. Okay. Na uko mtoto wangapi? Mlizaliwa mkiwa wangapi? Okay, kwa familia yetu tumezaliwa tukiwa watoto 9. Na mimi ndiye first born. Alright. So ndiye first born na family of 9 children. Na ile maisha mimi nimelelewa kwa maisha, yani ilikuwa na changamoto kubwa sana kama mtoto wa kwanza. Papangu hakutusaidia, alikuwa mlevi. So mostly mamangu ndiye alikuwa na take care of us. Mimi nikaenda shule primary, tulikuwa tunafukuzwa mpaka shule just school fees. Huko kwa pombe. Wacha niseme tu kweli kabisa, alikuwa mtu wa pombe na wanawake. Kwa hivyo ulikuwa unapata hata shule wakati mwingine tuseme unajua ukozangi kujua hizi vitu huko nini huko nyumbani venye zinaendelea. Kwa hivyo hata yule mwanamke wako urafiki na yeye unamuonanga na unamjua. Kwa hivyo unapata tukiwa shule tunasoma mpaka na watoto wa huyo mama. Wow. Ina primary yenye tulikuwa tunasoma. Na unaweza pata sisi tumefukuzwa juu ya school fees, lakini wale wakifukuzwa anakuja na warudisha shule. Watoto walikuwa wake na huyo mwanamke ama wako amezaa na yeye. Okay. Alikuwa yani ni ile unaenda unaingia huyo mwanamke hakuwa ameolewa. Kwa hivyo alikuwa anakaa kwao. Kwa hivyo sasa unaona babangu sasa ndiye ametoroka nyumbani kwetu akaenda kuishi kwa yule mwanamke. Juu sisi hata tulikuwa tunamaliza hata mwezi hatujai muona kwa macho yetu hivi nyumbani. Hatujai muona nyumbani. Lakini anapitanga hapo kwa hiyo barabara wakiwa na huyo mwanamke. Kwa hivyo unapata sisi tunafukuzwa juu ya school fees, lakini anaenda anarudisha wale shule. Sisi tunaenda tunamaliza hata wiki 2 nyumbani. Mamangu aende vibarua na sisi tuende tumsaidie vibarua ndio angalau tupate school fees. Hivyo tukuje tusome hadi mkamaliza. Tukasoma hivyo na shida. Mungu ni mwema, mimi nikapita kwenda secondary school, nilipita. Nikaenda secondary. Sasa shule swali ilikuwa secondary nitasoma aje? Hakuna pesa. Kuka yangu alikuwa na mashamba. Na yeye ni wa mabibi wawili. Kwa hivyo yeye akahofa kwa kila bibi yake mmoja first born anampea plot asomeshe mtoto wake wa kwanza. So danda akapata opportunity, akapewa plot moja ndio mimi nisome. Na yeye yule bibi mwingine na yeye first born wake na yeye akapewa plot asomeshe mtoto wake wa kwanza. Nimepata opportunity. Lakini hiyo pesa haikunisaidia. Alikula yote na wanawake. Mimi nilikuwa nafukuzwa shule nikiwa secondary. Namaliza mpaka mwezi nyumbani. Mimi kama ningesoma ningepita vizuri. Namaliza mwezi nyumbani, yeye anaenda kwa yule mtu aliweza kununua hiyo plot, alikuwa anamlipa kidogo kidogo. Kwa hivyo unaweza pata ameendea 40k, ameendea 20, lakini akichukua aonekane nyumbani, haezi nilipia school fees. Nilisoma mpaka wakati nilimaliza shule, certificate yangu nilikuwa nimeambiwa siwezi pewa living, kulikuwa na ndeni shule.
mimi ilibidi nikuje huku Nairobi ni hustle, niende nilipe ile deni ndio nipewe living ya shule. Niliweza kupita nikapata C-. Sikupita vizuri, ningeperform vizuri. So kutoka hapo sasa, kama msichana mwingine yeyote ama mtu yeyote ako ushago, ukimaliza shule akili yako inapiganga ukuje Nairobi. At least uone vile maisha itafanya nini kuhustle sasa. Na unaona sasa watoto wasichana tuko na changamoto kubwa sana juu unasemanga tu ukipata pesa nataka nitoe mamangu kwa shida. Mzazi mama mzazi ndiye anakuanga karibu sana na watoto. Kwa hivyo unaonanga hata mamako yale yote anapitia. Kwa hivyo unasema mimi nataka niende nitafute pesa nikuje nisaidie mamangu. Ndio nilikuja huko Nairobi. So ulikuja kutafuta kazi aina gani? Nikakuja sasa Nairobi sasa. Nimebeba tu kale ka certificate kangu ka form 4. Nikakuja. Hiyo ilikuwa nilimaliza shule 204. Kwa hivyo 205 niliweza kufanya kibarua huko nyumbani, nikapata fare kukuja huko Nairobi, tukaconnect na ngo yangu alikuwa anakaa Dandora. So mi vyango akanipatia direction, nikakuja mpaka Dandora. Sasa nikiwa hapo Dandora juu alikuwa anauza manguo pale Coach, nilikuwa naenda. Sasa unajua mimi nawasaidia kazi hapo nyumbani, juu sina kazi already. So nawapikia, naoshea watoto nini, mimi ni kama maid. So siku moja nilikuwa nimeleta chakula hapo nini Coach, mahali walikuwa nauza manguo, ndio nikaona kazini yangu. Huyo sasa mtoto ni wa sister ya mamangu. Nilikuwa najua nakaa huko Nairobi lakini sikuwa najua ni wapi. Sasa nikamuona akipita, nikamkibiria tukaongea na yeye, akaniambia nakaa Huruma. Na akaniambia nimtembelee hiyo Sunday ilikuwa inafuata. So mimi kwa ngo yangu nilifanya kujificha. Nikaenda at least sasa unaona sasa nimeanza kujua Nairobi. Kaenda tukapatana na huyo kazini yangu. Nikaanza ile kazi nilipata akifanya haikunifurahisha by the way juu alikuwa anauza kwa club. Mimi unaona sasa mimi sitaweza hiyo maneno ya kuuza kwa club. So nikakaa nikatafuta kazi ya hoteli. So mimi nimekuwa nikifanya kazi za hoteli, unajua kazi za hoteli hazilipangi vizuri. Lakini nikaenda hivyo by 2009 nikapata pesa kidogo, nikaweza kujilipia kompyuta. Nikafanya kompyuta. 2009 nikafanya kompyuta. Sasa from there unajua kuwa msichana wanaume wanakuona wengi nini, unaanza kukatiwa nini. I think hapo sasa ndio sasa niliweza sasa kujua sasa kuna mambo ya kuolewa na kufanya nini. 2009 nikapatana na boyfriend. Ulikuwa miaka ngapi wakati huo? Sasa 2009. So 2009 hebu hesabu kutuita 5. Nikapatana sasa na mwanaume alikuwa kutoka Murang'a. Na nikaweza kupata mimba ya kwanza, nilibeba mimba ya kwanza by 2009. Lakini unfortunately ikiwa na miezi 8 mtoto akakufia kwa tumbo. Mtoto kwa 5 alikufia kwa tumbo. Sasa after kuenda nikaamba sijui mambo ya brand group sijui nini, lakini huo wakati nilikuwa msichana. Wasichana unajua tushughulikangi na mambo ya kwenda clinic na nini. So sikuwa naenda clinic. Niambiwe vile kuko venye unafaa kukaa nini. So nikapoteza hiyo mimba. Tukakaa na huyo mwanaume. Sasa mpaka changamoto zilianza hapo sasa za kuachwa sasa. Alikusupport aje ama alibehave aje vile mliambiwa mtoto ameaga? Sasa vile tuliambiwa mtoto ameaga, alikuja kwanza yeye ndiye alinipeleka kwa hiyo kliniki jumi. Nikiwa kazini nilikuwa nafanya kwa hoteli pale Kariakoo. Nilianza kusikia naumwa. Sasa kuumwa nikaenda nikaambia mbosi yangu anipatie ruhusa. So nikapanda gari nikakuja mpaka Huruma. Vile nilikuja Huruma nilikuwa naumwa kabisa. Hatukuwa tunakaa na yeye. Yeye kuna mahali walikuwa wanakaa na sister yake. So ile nilimpigia simu nikamwambia jua walikuwa wanakaa mahali 7th floor.
niko hapa chini nikamwambia hata siwezi panda venye nasikia. So ya aliteki responsibility juu hata ni alinipeleka kwa hiyo kliniki tulienda. Nikaambiwa mtoto amekufia kwa tumbo. Karipa ile pesa yote ilikuwa inatakikana. Mtoto akatoka. Na alinishughulikia by the way mpaka nikapona kabisa. Tukiwa na yako niachilia. Lakini from there sikuweza kupata mimba tena. Mlikuwa mkiishi pamoja sasa wakati huo? Sasa tulirudi tukaanza kuishi pamoja. Sasa ikakuwa ni kama bibi na bwana. Mpaka alinipeleka kwa nyumbani. So sasa from there sasa ikakuwa zizi tumekaa na yeye miaka imepita 2 sipepi mimba. Masista zake relative wakaanza kuongea nini tukaachana. Tukaachana akaambiwa aoe mwenye anaweza mpatia mtoto. So bado niko msichana. Wanaume ni wengi. Wale wanakutamani na pia wale wanakudanganyiria pia wako wengi. Nikapatana na mwingine. Kisii. Ilikuwa 2011. 2011 tukakaa na huyo Kisii 2011, 2012, 2013 tukaachana. Sikupata mimba. Na alikuwa anakututa. Anataka mtoto. Yeye hakuwa mbaya, alikuwa dereva. Lakini hakuwa mbaya. Yeye si mtu wa fujo. Lakini ile kitu tulikosania na yeye alikuwa mtu wa kuanyanya pia. Unaona? So wakati mingi tulikuwa tunafurugana, lakini hata tukifurugana yeye ni yule mwanamume hata ukimconfront hata hakuna kitu, yani hata ongea atanyamaza juu anajua ako guilty. Sasa ni signs gani alikuwa anakuonyesha? Ni signs gani zenye ulikuwa unaona kwake sasa nilikuwa naona sasa anaenda nje. Huyo mnaweza ongea na yeye sana madereva kuna kuanga na shift ya asubuhi na jioni. So alikuwa anapenda hii shift ya saa 8. So akiingia kazi saa 8, mnaweza ongea na yeye usiku saa 6. Uwezi lala unamngojea mpaka akuje kwa nyumba. Utampigia simu saa 6, akwambia ndiye amepeleka gari car wash. Saa 7 ikifika umpigie simu amezima. Na hata kuja. Kesho asubuhi 6 ndiye anakugogea mlango. Akumuuliza amekuwa wapi after car wash? Ndiye amekuja sasa. Ametoka car wash. Na siku nyingine hata kwambia ametoka car wash. Alafu simu kupikiwa na wanawake. Kila wakati simu yake hata aeke hapo utapata amepigiwa simu na mwanamke, ukimuuliza ni nani ni shida. Mimi wacha niseme nilikuwa najaribu hiyo marriage, kama kuna marriage nilijaribu kudefend ni hiyo ya huyo mtu juu nilikuwa nampenda. Tukairamia hata si mara moja. Mimi naweza enda maybe nilikuwa shughuli town. Si anaendesha gari za huruma. Kwa hivyo atanibeba. Mimi tubeba hapa mbele, nimepata mwanamke madam amekaa hapo katikati. Si mimi nafikiria ni abiria kama mimi. Tukuje gari imefika mwisho hapa huruma. Sasa zile gari imefika mwisho, una expect nini? Si mimi nitoke na pia yule atoke juu amefika. Niambie kama wewe unaweza kubali, wewe ushuke, uache mtu kwa gari, warudi na yeye town. Ni nini wanafanya sasa? Kupiga tu story. Niambie. Si huyo pia si huyo ni mtu wake. Na sasa nakwambia sikukubali mimi. Mimi siko hivyo, but lazima umwe kama mwanamke. Kwa hivyo mimi lazima tushuke na wewe. Njoo unabaki kama nani? Ulikuwa na confront hao wasichana kweli? Sikuwa, lakini unajua lazima uulize mtu yeye ni nani. So anakuambia aje? Lazima muulize hata kujibu. Lakini mimi nilikuwa na mikisho nikikanyanga chini pia wewe unakanyanga chini. Si nimeshuka, wewe umekataria kwa gari, lazima niingie kwa hiyo gari tena. Nilifanya hivyo mara ngapi? Nilifanya hivyo kawira mara ngapi? Mara 2. Ilikuwa tu incident. Mpaka sasa nikasema mahali imefika, mimi mpaka niliongea na huyo msichana mmoja. Ndio mpaka nilipata namba yake ya simu. Mimi nikamwambia huyu mwanamume nimekuachia. Acha mimi nikaa hivyo. Akaniambia sijui nini alikuwa anamwambia hana pipi nini nikamwambia hapana. Mimi nimekuachia yeye. Kuna wakati niliendanga nyumbani ushago. Kukuja
hakuwa anajua kama ndafika. So niko na kifunguo. Unajua nilienda kwa kitanda, nilikienda kutandika pale chini nikapata bra ya mwanamke. Na si yangu. Si yangu. Na ukimuuliza hata kujibu. Atanyamaza na atoke na aende. So ndo mwachane. So nini kubwa alifanya? Sasa nilikuja kabisa, mimi nilifika mahali sasa nikasikia nimechoka kabisa. Na vile nilichoka kabisa nilikuwa namwambia. So mimi nikamwambia mimi badala ya hii mambo yote afadhali tuachane. Tu kila mtu akae kifi yake, mimi au kuwa umeumbwa ukiwa wangu na mimi sikuwa nimeumbiwa wewe. So mwanaume alitoka akaenda. Kwenda mahali alihamia hata mwezi haikuisha alikuwa na mwanamke Meru. What? So hiyo ndoa nayo ikaisha hivyo. Although bado tulikuwa tunasumbuana mtoto. Alikuwa anashinda kikuweka pressure. Na sasa huo wakati unaona nikipata tu pesa kidogo na jaribu kwenda hospitali unafanyiwa hizi scan, HSG, sijui nini, unaambiwa hakuna shida. So sasa nikasema mimi sitaolewa tena sasa. Hiyo ni 2014. Nikasema acha nikae hivyo bila mwanaume. So nikakaa 2014, 2015, 2016 sina mwanaume yote. 2016 sasa kitu mwezi wa 7 nikapatana na mwanaume wa 3. Sasa huyo naye tukaanza ndoa na yeye. Huyo naye sasa ndiye alikuwa hatari kabisa. Anadimandi mtoto, alafu alikuwa mtu wa vita. Mtu wa hasira. Sheyona ile mwanaume wa hasira. Nilipitia kupitia kwa huyo mwanaume. Alikuwa wakuniua. What? Kakitu kadogo tu hivi. Kanaleta funjo kwa hiyo nyumba mpaka vita ianze. Na yeye akifanya makosa tu hivi, akijua amefanya makosa, defense yake ilikuwa vita. Akuchape ndio sasa unyamaze. Unyamaze. Unaona? Unyamaze, usiulize kitu. So na yeye nikakaa na yeye sasa hapo hiyo tukafika 2018. Tukafika 2018 ndio nilipata sasa kuna watu walikuwa na jiita USAID. Ni wa kusaidia watu nini. Yaani kama ulikuwa unataka kusoma, usome, wanalipa pesa nusu, wewe unalipa nusu. So nilienda nikasoma financial sales. Ilikuwa inaitwa Generation College. Kuna kitu moja alifanya kubwa sana mimi sitawahi sahau. Alifanya hivi, kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma huko kwa South Sea College of Insurance, tulikuwa tunasoma na yeye. So unaona ile kuchat kwa WhatsApp na mtu juu ni rafiki yako, ni wale marafiki mmekuwa shule na wao. Mtu akikuuliza unaendelea aje, yeye alikuwa anafanya na Britam Insurance. So alichat na yeye ni kama mimi ndiye na chat, na akaeka hii language ya mapenzi. Yeye ndiye amekama na hiyo story. Alindanganyilia huyo kijana mpaka akakuja stage mahali kulikuwa kunaitwa kwa chief. Pale kwa chief akikuja kukuona. Akikuja kuniona na yeye ndiye anachat na yeye. So mimi nilisikia ameniambia, akaambia huyo kijana sasa kwa message pale kwa WhatsApp. Wacha nitume bradhangu akukujie. Kwa hivyo yeye sasa ndiye anamwendea. So, anatumia simu yangu. Kwa hivyo amejifanya sasa mimi ndiye nimesema natuma bradhangu akukujie. Sini yeye akaenda na simu yangu. Mimi sijui what is happening. Mimi niko hapa napika, yesi yako pale na simu sishughuliki. Mimi nilistuka kwa nyumba kuona watu wameingia, yeye na huyo kijana mwenye tulikuwa tunasoma na yeye. Hautastuka. Wakati walifika wakaketi na Jerry mwambie aje. Ati sasa jitetee, umepatikana na bibi ya mtu. Alienda amemuita. Ndiye amemuita. Alikuwa anaambia huyo kijana ampatie 20k. Ati njoo kupatikana na bibi ya mtu. Niambie hiyo ni ujinga ya aina gani? So wewe ulifanya nini? Kijana akajaribu kujitetea. Mimi sasa hapa na shida mimi mwenyewe nitasema nini? So alijitetea hakuja kupata hata ni wa kutoka na huko kwao. Ni wa huko kwao Kambani. Kijana akajitetea
at long last. Sasa lazima atafute njia ya kujitoa. Akamwambia acha niende, nikiribwa nitakuja. Kitabu iko pale yenye tuliandikania. Mpaka wa leo. Akaandika jina yake ya huyo kijana na jina yangu na tukaambiwa tu sign. After huyo kijana kuenda, ilikuwa vita kwa hiyo nyumba. Na si mimi nimeanzisha hiyo story. Ni yeye amekuja na hiyo story. So kutoka hapo Kawira mimi simbando nafuatilia mambo ya hospitali na nini. So nikaenda hospitali huko Murang'a. Tukapatana na daktari anaitangwa Gige. Hata anakujanga kwa Inoro. Mimi sasa hapo nikaenda na dokumenti zangu nikamwelezea venye iko. Ndio sasa akatumana niende nifanyiwe scan na nini, nikapatikana niko na fibroids. Sasa kukasemekana hizo fibroids lazima zitolewe. Hizo ndizo walisema zinazuia ama zina delay? Wakasema sasa zinazuia, ati zingine ziko kwa tube. Alafu naona sasa mimi kulingana na vile walisema ati mimi niko na tube moja ndio inafanya kazi. Na hiyo tube moja bado imeblock. Na hata ikiwa imeblock hivyo niko na fibroids na niko na cyst pale mwisho kwa nini kwa ovary. Siku kasemekana lazima ifanye nini, itolewe. So nilienda nikafanyiwa operation pale Princeville Ruiru. Silitolewa hata nilionyeshwa. Nilisiona. Alafu akasema ameunblock ile tube ilikuwa blocked. So mimi nikarudi tena kwa nyumba after kupona. Sikuweza kupata mimba tena. Na ukirudi hospitali walikuwa wasema nini inafanya? Sasa sikurudi hospitali tena. Sasa huo wakati sasa hata kabla nirudi sasa hospitali tumeachana na huyu 2019 tumeachana na yeye. Anasema wa vita sasa. Bado anataka mtoto na unaona bado ni mtu wa vita. So ikabindi mimi pia hiyo nayo hata nilikuwa naomba tu Mungu tu tuachane juu nilikuwa huyu mwanaume angeniua. Sasa kutoka hapo mimi nikasema sasa staki mwanaume tena sasa. Mpaka wa leo mahali nimefika. Lakini mando sasa kama mwanamke lazima hauna mtoto. So lazima ufeel na lazima ujaribu kufuatilia. Useme hata kama nitapata mmoja na rafiki tu hata kama sitaolewa. Bora tu nipate mtoto hata mimi at least nionekane mimi pia ni mwanamke. Ndio sasa nilienda nikafanyiwa MRI last year mwezi wa 9. Sasa MRI nayo ikaenda ikasema fibroids zilirudi tena siku 7. Ukishatolewa fibroids ukoze kuconceive sinarudingi tena na fujo. Na za kwanza zilikuwa ngapi? Za kwanza zilitolewa 2 na kasiste kamoja. Sasa zilirudi tena. Ndio maana hii tumbo unaona venye iko kubwa. Mpaka wengine wananiulizanga kwani utazaa lini. Apart from hizo fibroids nikaambiwa niko na growth inaitangwa endometriosis. Na hiyo edo imepitia kwa ile tube moja ambayo ndio inafanya kazi. Yenye wali unblock. Sasa sijui ili unblockiwa ama sijui pia ili block tena sijui. So sasa daktari mwenye anafaa kunini kutoa hizi nini. Sasa nikaambiwa lazima nifanyiwe laparoscopy. Laparoscopy naye yule daktari sasa na deal na yeye anatumia ni wa Kiruguya. Anatumia machine kufuruta na chini badala ya kufanywa operation. Unaona nilifanywa operation. Mwanamke unafaa ufanyiwe sijui operation mara 3. So hata naogopa nikifanyiwa ya pili nitakuwa na chance moja peke yake. So ndio maana nilikuwa na prefer huyo wa Kiruguya. Juu yeye anatumia machine kufuta na chini. That's why yako expensive. Expensive ni 220,000. The whole process. Alafu sasa nikimaliziwa kufanya sasa hiyo laparoscopy, sasa nafaa kutafuta pesa ya kufanyiwa IVF. Within 3 months nikipona, kama nataka mtoto na kama nataka kujishikia mtoto wangu, that is through IVF ndio inaweza. Juu naona hapa tube ni moja.
na bado hatujui imeblock kama haijanini tu. Sasa hatujui kama hiyo process ita unblock. Na pia iki unblock charges, unajua tube moja za siri inafanya kazi ikiwa moja, lazima utumie maybe kama ni dawa ndio ifastishe hii moja yenye inafanya kazi, unaona. So nikaambiwa the best way ni kufanyiwa IVF. IVF nayo unajua inakuanga expensive. Inaanzia 400, hiyo ndio inakuanga cheap. Na watu humo na kutreat aje? Cause hizi struggles zote umepitia, maybe unaweza pia kuwa una confide na watu nyumbani. Sasa watu nyumbani, mamangu, acha niseme, mamangu angekuwa na uwezo, wazazi wangu wangekuwa na uwezo, at least juu mamangu wanga naona yeye ufeel. Unaona ukiwa first born, halafu masista zangu tuko 7. Na hawa wote wako nyuma yangu isipokuwa mmoja mwenye ako secondary saizi, wako na watoto. Kwanza mwenye amenifuata ako na watoto 3. Mwenye anafuatwa na huyo 3 ako na watoto 4. So unaona ni mimi tu. Sasa zile hata tunaenda nyumbani wakati mwingine sherehe, hata kama ni December, mi wakati mwingine mi keep off. Si ndio? Unaona watu, mtu amekuja na watoto wake. Ni painful, wacha niseme. It is painful. Mikawera mpaka si nilikuwa nakaa Huruma. Nilihama Huruma nikakuja John Saga. Juu sasa unaona nini, wakati mwingine watu wanakumoka. Watu wamekusoea sana. Unaona? Watu wamekusoea sana. Wale mnakaa na wao kwa plot. Unaona mtu ameolewa ndio huyo amepepa mimba. Wewe hauna. Nikaona hata ni ametuko tu nikuje na huku. So sorry. At least mahali sasa sijulikani na watu sana. Naona kawena si rahisi. Maka naulizanga Mungu nilikufanyia nini? Unapata sio kazi nilisoma. Kazi sina. Nimekosa kazi na yenyewe mimi ningekuwa na kazi. Tuseme hata hii pesa inatakikana ya hospitali, mimi ningeweza kujisimamia. Ndio nafanya kazi napata pesa. So kawaida sio kazi. Sio bwana. Hauna mboma, si ndio? Jua hujaolewa. Na hii mambo yote inaletwa na kukosa mtoto. Pia mtoto nimekosa. Nauliza Mungu nilikufanyia nini? Na masista zako wako nyuma yako, wana relate aje na wewe wakati maybe ukipitia hizi shida? Uko na mtu mko close naye unaongeanga, at least usikue pia na mawazo mingi. Mimi masista zangu najua ni wadogo wangu, wakati mwingine unaweza shindwa na venye utarelate na wale wadogo. Kweli. Mimi hata tuseme sana ni marafiki wale wako allowed huku. Wakati mwingine unaongea na mtu anakupea courage. Wakati mwingine mpaka mimi nakaa hapa peke yangu. Unashindwa sasa maisha kwani kwanje? Kwani maisha inanionea? Uko peke yangu hapo, ya peke yako hapa, hauna mtu wa kuongea na yeye. Wiki mzima imeisha. You are so lonely. Hauna mtoto wa kukupigia kelele, hauna bwana mwenye mtamiti na yeye muongee jioni. Hauna kazi, mashida ndizo hizo zimekuwa mingi. Nyumba kama hii wakati mwingine hata na shida yangu kuriba ni 3500. Lakini hata saa hizi landlord mwenyewe ananidai. Anakudai miezi ngapi? Sasa ananidai miezi 2. Mpaka kuna wakati mimi naekanga simu yangu nikiwa nimezima juu sasa akinipigia ni kelele tubo. Mimi niende huko Isiri. By the way sikudanganyi, mimi naendanga Isiri natafuta vibarua huko. Unaweza pata mtu amekuja anataka kuoshewa vyombo, anataka kufuliwa manguo, unaenda unamfanyia, at least anakupea 300. Hiyo 300 kama saizi kuja ugawanye uniambie itakufanyia nini? Unga saizi ni 200.
Itakufanyia hiyo mambo yote na ikulipie nyumba. Wanga nakaa hapa mpaka nasema hiyo kibarua sitaenda. Tunaenda watu wanakuongea, si ndio? Wakati mwingine hii tumbo yangu vile unaona ni kubwa, nikisimama utaona yenyewe ni kubwa juu ya hiyo growth. Na hata uoga niko nayo sana, niliambiwa hiyo growth kuna mahali inaweza enda itopoke kwa tumbo ndani. Naona hiyo itakuwa juu. Wakati mwingine wacha nikwambie, mimi hata naanzanga kuumwa na hapa chini hapa naumwa mpaka siwezi enda kazi, siwezi amuka nifike hata pale kwa gate. Kuna wakati mpaka niliendanga mpaka Mama Ruzi nikakuwa admitted na kuumwa na hapa tu mpaka nilikuwa naona kisunguzungu. Yani ni kitu inakujanga, unaanza kusikia uchungu, lakini ni ile kitu iko ndani kwa tumbo. So unaona hata wakati mwingine kuna jamaa wanga ananiudhi sana. Huko mahali naendanga kutafuta kibarua, unasikia mtu anakuuliza, kwani na wewe hii mimba yako hauzaangi? Just imagine. Na hajui una deal na nini? Ajui. Lakini wale wanajua. Unaona sasa tumbo ni kubwa vile, hiyo growth inaendelea kufanya nini? Kwa hivyo mtu hata anaona ni kama ni mimba umepepa wakati mwingine, lakini sio mimba. Umekuwa na hii growth kwa muda gani? Sasa ilijulikana sasa last year, so sijui nimekuwa nayo for how long. Okay. Na tumbo imekuwa kubwa hivi kwa muda gani? Last year haikuwa kubwa vile, hata ukiangalia picha zangu za zamani, lakini saizi unaona inaendelea ikiwa kubwa. Sasa vile naendelea na kuwa kubwa, wakati mwingine mimi nakwambia, mimi nafikirianga mpaka nasikia tu kujitoa uhai wakati mwingine. Serious, naona dunia ni kama tu inanichukia kabisa. Pole sana. Nasikia kujitoa uhai. Nilikuwa nimefika mwisho kabisa. Usi give up. Uko peke yako, hauna mtu anaku-encourage. So unafikiria mpaka unasikia ni kama kichwa inalipuka, ukijua hakuna mahali unategemea usaidizi wowote. Najua hiyo ndio shida. At least afadhali wakati za zero unafikiria ukijua hata nikifikiria kuna njia, there is a way. Yeah. Lakini sasa unafikiria na hakuna njia. Niambie. Pole sana. Na tunaomba kwamba utapata usaidizi kutoka kwa Wakenya wakiguzwa na story yako na maisha yako itabadilika kabisa. So usi give up na usione ni kama wewe ni burden kwa hii dunia. Kuna purpose ya kila mtu. Kila mtu ako na reason kwa nini alikuja hii dunia. So usisikie ni kama umebeba sana na mawazo, uone ni kama haufai kukua hapa. Kuna reason uko hapa. Story yako ita encourage mtu pale nje. Si sawa? Na usi give up. Sita give up. Juu tuko hata kuna mama wengine tulikuwa tumeungana na wao, wa mama wadhika. So wa mama ni wale hawapatangi watoto. Wale wako na shida kama zangu. Na sisi tunaongea, kuna madam mmoja saizi akona twins amezaa last month. Yeye alienda, bwanake alimsupport, akaenda akafanywa laparoscopy na akafanywa IVF. Sisi akona watoto wake wawili twins amezaa juzi tu. So unaona kuna hope pia. Kuna hope. Kuna hope. Usaidizi wenye ningetaka kutoka kwa Wakenya, mimi hata kama kuna mtu tu, hata mimi sitaki pesa, sitaki nipewe pesa. Tuende tu nimuonyeshe, nimwambie daktari ndiye huyu, mripe. Nifanyiwe hiyo laparoscopy, nifanyiwe hiyo IVF. Mimi hiyo ndio tu ningetaka tu anisaidie. Ama pia kama kuna mtu tu ako willing kunisaidia, niko na namba yangu ya simu. Okay, anaweza nitumia kwa namba ya simu. Namba yangu ni 0724 539 559. Itaonyesha jina gani? Italeta Emiliana Mugo. Okay. 0724 539 559. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Na kwa other than treatment, kwa kazi, ni kazi aina gani unaweza fanya sasa hivi ukipata mtu? Mimi sasa hizi sichagui kazi. Kazi yoyote naweza fanya. Nimesomea financial sales, lakini unaona hiyo ni certificate. Although ningepata pesa, nilikuwa na hiyo passion ya kusomea, ningeendelea nifanye hata diploma. Lakini sasa unaona pesa ilikosekana. Sasa hizi mimi hakuna kazi siwezi fanya. Ni kazi yoyote bora itaweza kunisustain. Mimi niko sawa kwa kazi. This has been the story of Kagendo. She's going through a lot of pain. You have seen how raw it is and the struggles that she's going through just so that she can get a child. If you're out there and you'd want to try and help her, walk this journey with her, please reach out to her through the numbers that we have shared on the pinned comment. And thank you so much for staying with us till the end of the show. I have been your host, Yvonne Kawira. And until next time, be blessed.